wale watakuwa kwa chini yao ni sisi ndio tutaumia. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, amemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuwasilisha kesi yake kotini haraka iwezekanavyo badala ya kusubiri Alhamisi ijayo. Sifuna vilevile ametupilia mbali siasa za Mlima Kenya, akisema kuwa chama cha ODM hakitatishwa na yeyote atakayeteuliwa kama mgombea mwenza wa Rais William Ruto, akitaja kuwa Wakenya wako tayari kumpeleka Rais Ruto nyumbani. Matamshi yake Sifuna yaliungwa mkono na viongozi tofauti walioandamana na kinara wa Azimio Raila Odinga katika ziara yake ya kaunti ya Busia. Ati wanarudisha ile hasira walikuwa nayo. Gachagua anataka ule jaji ambaye alikuwa anakata kesi yake ati atolewe kwa sababu ya ufisadi. Sasa tunataka kumwambia Gachagua usingoje mpaka Alhamisi. Kama uko na ushahidi peleka leo ndio tujue ukweli wa mambo mahali huko. Namba 2 baba, kwa sababu ya unafiki ya watu, Kenya mzima watu wameanza kuwagundua. Hata Gachagua huko kwao kwenyewe wamegundua huyo mtu ni bandia. Wanataka atolewe, wapatie Ndindi Nyoro 2027. Lakini tunawaambia walete Nyoro, walete Gachagua, watafute mwingine. Kichapo ya 2027 inakuja kali sana kutoka kwa wananchi wa Kenya.